Uuzaji wa bangi na pombe haramu kama njia ya kupigana na mihadarati katika kaunti hiyo. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Agatha Nafula. Vinywaji vya bei ya shilingi milioni 3.5 viliungua moto baada ya mahakama kuamua vileo hivyo ni bandia. We are trying to avoid the bangi including the alcoholic drinks getting or finding their way out to the public. We have an experience where we are having liquor that is being peddled around that is either substandard or liquor that has not been paid for in terms of duties, and this all of this is illegal, of course. Wakati moto ulipokuwa ukiteketeza baadhi ya bidhaa hizo, sehemu nyingine ilikuwa ikivunjwa na kuzikwa ili kuzuia umma hasa vijana wasipate bidhaa hizo. And we shall continue sensitizing our youths to tell them that drug long term is going to be very destructive and detrimental to their health. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Agatha Nafula.